kuna mabadiliko mengi sana kimimi na kijamii. Kijamii kwa sababu pale katika jamii kule ninakotoka sasa hivi tunakaa na mwenye shamba kwa kuendesha mambo yetu sisi kama wana vijiji pale, kama wakazi wa pale community ya pale tunakaa na mwenye shamba. Zamani mwenye shamba alikuwa muone, lakini sasa yeye anaanza kuambia fanyeni mkutano wenu, mimi nitakuja tuzungumzie mambo ya bei ya mimi. Sasa kwenye bei ndo kuna sehemu nyingine mpaka deed plan watu washatoa. Sasa vitu kama hivi ni maendeleo makubwa sana tumefanya kuhusu hamasa, kuhusu utetezi, kuhusu kuelimisha watu wetu. Wengine hawakuwa gizani kabisa. Mtu yote mahali hajui mahali ni ya nani. Kumwambia fanya search, ujue mahali ni ya nani. Kwa sababu hii katiba hata hii sera pia inaheshimu yule mwenye title. Haijui kama ameipata kihalali. Lakini wakati tulipoanza kuunda sera, sisi tumechangia pakubwa kwenye sera ya kitaifa ya ardhi. Tumesema mtu atambuliwe yule pale alipo, na kuna ushahidi wa kutosha kwa yeye ni mkazi wa pale. Ikiwa kuna makaburi, kuna miti, kuna nyumba za zamani, zile ni ushahidi wake. Leo mtu atoka na title na kuuliza Kisauni ni wapi, alafu anabeba title pale, kija kutoa watu wamejaa Kisauni, akienda kwa mahakama watu wale watu waongoshwa watakwenda wapi? Na umezaliwa pale na ni nchi yao na ni mji wao. Uone hiyo, alafu italeta vita, italeta chuki. Sisi tuwahamasisha. Sasa tushaanza kukaa chini na wale watu washaanza kukubali hizo zile sehemu za mashamba. Na ikiwa ardhi ya serikali pia kuna process tuwahamasisha kufuatilia through muungano. Muungano tusaidia mambo mengi. Sisi ndio waanzilishi utetezi wa ardhi tena kwa njia ya haki. Kwa sababu mapambano zimekuwa kwa zamani na nguvu na njia ambayo haitoi matokeo. Lakini sisi hata tukienda kwa Kimani, wakati sisi kama viongozi tunaelimishwa kufuata njia hii haki. Sisi tumia nguvu, hasa hatuna nguvu. Sisi hatuna pesa. Sisi hatuna pesa. Hatuna nguvu za kupigana. Sisi nguvu zetu ni kujikusanya kama pamoja, ndio nguvu zetu. Tunapokwenda kusema tuseme kama jamii. Sisemi kama mimi Mama Nuru, nasema kama jamii moja. Ndio hiyo tumefaulu kwa hapa. Tukishikana hivi wao pia wanatuogopa. Na wanatuogopa. Wenye mashamba mwisho wao wakaform chama chao cha wenye mashamba. Lakini sisi ndio tumeketia shamba, si wao. Wao wanakaa na karatasi kule. Sisi ndio tumeketia zile shamba. Mtu atakaye kuja kwa amani hapa, tuko naye kwa amani. Mtu atakaye kuleta vita, tutapambana na yeye. Basi wakaona sisi tunakosa hizi pesa za kila mwezi, afadhali tukae tusikizane, tuziane mashamba kila sehemu kupitia kwa community. Mashirika ya hapa kutoka hapa, kwanza tulikuwa na kituo cha sheria. Kituo cha sheria tatujulisha kwa Pamoja Trust. Pamoja Trust tukafanya naye kazi muda mrefu kama na tunaamini. Tukaja Shelter Forum. Mambo Shelter Forum tukawa na wao pia member katika Shelter Forum. Sisi member kama Kisauni Land wa Kenya Land Alliance. Tumefanya nao kazi sana Kenya Land Alliance wakati kuunda sera ya kitaifa. Na sisi kama wawakilishi wa Pwani, mimi kama Mama Nuru na Shamsani ndio wawakilishi wa Pwani sote wawili Pwani nzima kuzungumzia kuhusu sera ya kitaifa na kuchangia sichangii mimi, turudi pale kwa mashirika yetu ya mashinani, inatupa zile matatizo yao na suluhisho yao ambayo tumetia katika sera. Kama mashirika hayo tunafanya na kina Lumumba, tunafanya na Jenero katika hii Pamoja Trust, Mama Salma, tunafanya na Kimani ndio kaanza naye, kina marehemu, kina watu wengi yani tumefanya na wao. Wengine nasahau, wengine nakumbuka kwa vile muda mrefu. Na wengine tulikuwa nao na tunafanya na nani huyo kituo cha sheria.
Ujamaa Center tunafanya hapa sasa Mombasa, tunafanya na Ujamaa Center, tunashirikiana nao ile haki yetu mwisho sasa kwa haki yetu tunafanya nao kama watetezi. Sisi tunaendelea hivyo tu na tuendelea mpaka sasa na utetezi. Manake kama vile nilivyozungumza mwanzo, zamani kwa watu wanaketia ardhi, wameketia tu, wakifanywa eviction wanaenda na tafuta sehemu nyingine, lakini hivi sasa wanafaulu kwa sababu tayari wao kama mfano wa simu ndogo na shauri yako, tayari serikali inawatambua kama wao sababu hata kaunti inawatambua kama maji safi pia ni hivyo, sababu ile kwa wamfanyiwa enumeration kupeleka kwa serikali kuwa kuna sehemu hii kuna hawa watu watambua kama settlement scheme wafanyia kwa settlement kama community title, kama katolia individual, kila mtu sehemu yake utaangalia. Lakini sasa zamani ilikuwa ni ardhi ya serikali, unapoiketia siku nyingi, wakati unapoiketia siku nyingi ardhi ya serikali, kuna mtu anakuja na title yake unafanya hivi. Lakini sasa kufaulu kwetu kuwa sasa serikali watambua wale wakazi, ukipata program yake ya kufanya settlement scheme wanafanyiwa, wanaangalia pale hapa hiyo watu settle hapa na hapa kuna jamii hivi. Si kama zamani inaonekana tu mahali pako wazi open na kumbe kumejaa. Mtu mwingine akija na pato. Tumefaulu kwa hiyo kwa upande wa serikali. Na kwa upande wa hizi ardhi za kibinafsi, sasa wenyewe wenye ardhi wamekubali kukaa na sisi kufanya mashauri ya ununuzi wa sehemu. Tumepiga hatua kubwa, tumepata sera ya kitaifa, tumepata hii sera ya kaunti pia tuna imani itatoka. Tumekaa na wananchi na wenye mashamba ya private land kwa tutashauriana kwa bei. Serikali inawatambua wale watu wa settle pale, wale scheme zile scheme inawatambua kwa sababu tayari wao wanajirudisha kwa sehemu fulani kuna watu kadhaa. Serikali inawatambua. Wakati tukifanya ile mambo ya settlement scheme, unajua mfano kama Mombasa kuna settlement scheme still tayari ripoti iko kwa serikali. Hiyo ndio kufaulu kwetu.